Bana, mambo vipi shabiki ndaki wa Fountain Gate FC Shagamaria. Ukiangalia sura yangu ina nuru, lakini pia nipo katika Lake Babati na kuletea ripoti hizi. Of course, kama ulikuwa unafuatilia na kama ni mpenzi ambaye unakuwa updated na mambo ya sports, utakuwa umekutana na story yetu ya kufunguliwa ama taarifa kwa umma ambayo ilitolewa na TFF kuhusiana na kuruhusiwa kwa usajili wa klabu ya Fountain Gate FC kwa wachezaji wake wapya katika kwenda kukamilisha zile mechi ambazo zimebaki. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba tumecheza mechi 3 mpaka sasa hivi ambayo tulipoteza zote, na hizo mechi ziliweza kuwasababisha Mkawa na maswali mengi sana. Mkawa so very disappointed, and this time taarifa kwa umma imetoka, wachezaji wapya wanaingia. Coordinator wa Fountain Gate FC Wendo Makau ana yapi ya kutuambia kuhusiana na usajili wa wachezaji wapya, lakini pia I don't know ni kitu gani ambacho atakuja nacho. Tuongee naye tuweze kujua. Nianze. Of course, ukiangalia leo tunakuja kitofauti, tupo kwenye Lake Babati na coordinator himself. Coordinator. Leo acha niseme coordinator kwa sababu watu wananisemaga sana. Wanasema coordinator. Kwa sababu nikisema ile coordinator naitamka kwa haraka zaidi naleta shida. Ndivyo kwa kweli niseme kwanza nimefurahi leo kutembelea kisiwa hiki cha panaitwaje hapa? Lake Babati. Sijawahi kuja hata siku moja. Leo Mario amenileta hapa, kwa kweli nimefurahi sana. Lakini zaidi niseme Babati kiukweli ni mkoa wa utalii. Au niseme Manyara ni mkoa wa kitalii. Kuna kila aina ya utalii, ukianza kwenye mbuga, misitu, milima, na sasa leo tuko kwenye Lake Babati. Kwa hiyo kwa kweli Babati ni nzuri sana. Niseme Babati ni njema na kila atakaye aje. Kuna vitu vingi sana Babati hapa. Leo nikaamua kukupiga surprise upate kidogo kuona Lake Babati, lakini pia upate kuona ile upepo ambao umetulia sana, tulivu. Kwa kweli leo umenipiga bonge la surprise, ambalo ni surprise ambalo limenifurahisha sana. Nimefurahi sana. Nikwambie tu siri moja, mimi nakula sana samaki wa liziwa. Lakini kwa sijawahi kutembelea hata siku moja. Lakini siri nyingine ambayo Maria unaweza usijue, unaambiwa ile Lake Babati ndio ziwa ambalo lina samaki watamu kuliko wengine wowote hapa Tanzania. Really? Na unaambiwa hakuna Chasato, hakuna Manyara, hapa ndo wanatoka Babati samaki wazuri kuliko wote hapa. Kama utakuwa umefuatilia tukiwa mazoezini, siku zote tunakuwa tuko pembeni ya lake, na siku zote huwa unarudi na samaki wale wanatoka hapa. Kabisa wale wote nawapataga hapa, na nimejikuta nimekuwa addicted na samaki wa Babati. Okay. Kimekuwa chakula changu kikubwa sana samaki kuliko chakula kingine chochote. Siku hizi sili nyama, nakula samaki tu. Wow. Yeah. Naona mashavu yana. Ndio siri zisiwa hili hapa. Sawa, lakini pia kikubwa ni kuongelea tumefunguliwa na baadhi ya wachezaji wetu wameingizwa kwenye usajili na wataanza kucheza rasmi katika mashindano haya ya NBC Premier League 2025-2026. Unazungumzia vipi hilo? Kwanza niseme tumefurahi sana kwa sababu kwa kweli tumepitia kipindi kigumu sana hapa katikati. Lakini pia nichukue nafasi kuwashukuru sana TFF, wamepambana sana kuhakikisha kwamba la sisi tumefanikiwa kuingiza wachezaji wetu. Kwa hiyo tumefurahi, sasa tumepata timu ambayo tulikuwa tumeisajili, na sasa niseme rasmi tunaenda kuanza ligi. Sisi tulikuwa tujaanza ligi. Sasa tunaanza ligi rasmi baada ya kuwapata wachezaji wetu. Kuna watu nakutana nao wanasema tunatamani zile mechi 3 zirudiwe. Hata mimi natamani hivyo. Zikirudiwa unaenda kuona matokeo vipi? Sababu matokeo tayari ninayo, zilikuwa sio mechi za kutusumbua kabisa zile. Tungekuwa na full mkoko, zile mechi zisingetusumbua kabisa, na kuhakikishia hilo. Tumepoteza point ambazo tulikuwa tuna uhakika tunaweza kuzichukua. Lakini bado haitusumbui, bado tuna mechi nyingi huko mbele na tuna uhakika tunaenda kuokota point kwa kila mechi inayokuja hapo mbele. Kabla hatujazungumzia mechi ambazo zipo mbele yetu, tunaenda kuanza na Dodoma Jiji. Kuna mechi ambazo tumecheza na Mbeya City, tumecheza na Simba Sports Club, lakini pia tumecheza na Mtibwa Sugar. Kati ya mechi ambazo ziliweza kuwaibua mashabiki wengi sana na kuacha midomo wazi ni mechi yetu dhidi ya Simba. Zile chenga ambazo zilipitishwa pale na wachezaji wetu ikiwemo Elimo Kono. Unazungumziaje? Ndio maana Maria nimesema kwamba zile zilikuwa ni kati ya mechi nyepesi sana.
watu walimuona tu Elimu Kono pale wakachanganyikiwa, lakini lazima tuambie tuna Henry David, huyu anaitwa African Messi. Tuna kada pale mbele. Hatujamweka Tiote pale. Kwa hiyo ni kweli kwamba tungekuwa na full mkoko, ile mechi ya Simba ilikuwa nyepesi sana, mimi nakuhakikishia. Ilikuwa nyepesi sana, tulikuwa tuna uwezo wa kuondoka na point pale. Lakini inshallah hata wachezaji waliocheza walijitahidi, walipambana. Kwa hiyo pamoja na kwamba ilikuwa ni squad ni ndogo, lakini sasa hivi tukiwa na hii squad yetu yote na kuhakikishia hamna mtu atatoka. Siri ilikuwa ni nini kwa wachezaji ambao hawawezi kucheza zile dakika 90 lakini waliweza kucheza dakika 90 katika mechi zote hizo tatu? Ni mapambano. Wachezaji wetu ni watu wa kupambana sana. Ni watu ambao wanajitoa sana kwa ajili ya timu. Wachezaji wa Fountain Gate pamoja na kuwa wanafanya kazi, lakini kawaida wao wana fall in love na timu, niseme wanaipenda timu yao, wana uchungu na timu yao. Kwa hiyo pamoja kwamba walikuwa wachache wachezaji 13, lakini uliona walivyokuwa wanacheza kwa moyo. Ni kuzidiwa tu vitu vidogo vidogo kama hivyo, labda wanachoka kwa sababu tushindwa kufanya sababu na vitu kama hivyo, lakini ukweli ni kwamba wachezaji waliojitolea kwa waliocheza mechi tatu hizo wamepambana sana, na hata walipofika sio mbaya. Tumepoteza mechi tatu zote, lakini hatujapoteza kwa idadi kubwa ya magoli. Tumepoteza kwa magoli machache. Tunaamini sasa tukiwa na full squad hatuwezi kwenda kuconcede magoli tuliokuwa tunaconcede kabla ya hapo. Tuongelee mechi zetu ambazo zinafuata, ikiwemo Dodoma Jiji ambao tunaenda kukutana nao tarehe 17 katika uwanja wa Tanzanite Kora. Vijana wale ambao hawakupata nafasi ya kucheza wanakuahidi nini katika mechi hizi ambazo zipo mbele yetu, hasa Dodoma Jiji? Kwanza niwaambie tu wapenzi wa Fountain Gate kwamba vijana wamefurahi sana kusikia kwamba wamepata nafasi ya kuingia kwa mara ya kwanza wanakuitia zaidi ya timu yao. Kwa hiyo wako very excited na wanaitamani sana hiyo mechi. Niseme Dodoma ana bahati mbaya kukutana na muziki, kwa sababu inakutana na watu ambao walikuwa wanaumia kukaa nje kuona timu yao inapoteza, wanashindwa kuitajia, ilikuwa inaumiza sana. Kwa hiyo niwape pole Dodoma Jiji. Mimi nawapa pole kabisa kwa sababu najua kile kitakachoenda kuwakuta wataenda kuwasimulia wenzao. Ni jeuri gani ambayo inakupa? Ni maneno tu ama ukiwa pia huko mazoezini unaona mambo ambayo wanayofanya? Mimi siongee maneno tu. Mimi na uhakika kwanza na usajili tulioufanya. Au uhakika 100% tutafanya usajili mzuri sana. Watu wanaweza wasione hichi kitu, lakini mimi ambaye niko na timu muda wote na wajua watu aina ya wachezaji niliowasajili, na hakikisha kwamba na timu nzuri sana. Hii timu inanipa jeuri ya kusema kwamba na niwakumbushe mashabiki wetu president wetu alivyoambia kwamba mwaka huu hayatarudia ya mwaka jana. Tuko kwenye nafasi ya mwisho sasa hivi, lakini tunaenda kutoka pale soon, tunaenda kukaa nafasi za juu. Tunataka nafasi za juu. Mimi nawahakikishia kwamba timu iko vizuri sana na watakuiona na watakubali ya maneno ninayokuambia leo. Waje kutuona tarehe 17. Dodoma akajipange. Ile ni vita, sio mchezo. Akija kimzamzana na kula nyingi hapa, sio mchezo. Wachezaji wanaitaka sana ile mechi, wanaitaka sana. Yaani ile tumewaachia wao. Na kuhakikishia siku hiyo kocha Leke atakuwa amevaa suti amekaa tu, hasemi chochote. Kazi wanafanya vijana bwana. Kocha Leke ni kati ya watu ambao wanapambana sana, lakini pia kati ya watu ambao wanahakikisha wanamsaidia mambo yanaenda sawa kabisa ni wewe hapo bosi wendo. Huwa namuona unamsupport sana. Pengine ni kitu gani ambacho anakuahidi katika msimu huu, hasa mechi ambayo ipo mbele yetu? Kwanza nikwambie moja ya makocha bora sana ni kocha Leke. Na niseme tumechelewa sana kumwamini kumwachia timu, lakini sio mbaya, kila jambo na wakati wake. Kocha Leke ni mtoto wa nyumbani kabisa. Tumekuwa naye kwa miaka mingi Fountain Gate. Na sasa hivi vyeti vyake vinaruhusu kusimama kama kocha mkuu. Lakini kazi yake kwenye mazoezi unaiona, na anafanya kazi nzuri sana, na ni kocha ambaye binafsi namuamini sana. Na naamini atakwenda kushangaza Tanzania kwa sababu bado hajajulikana Tanzania, ataenda kufanya vizuri sana na Watanzania watamjua na wataamini haya maneno ninayosema. Yes, yeah. Sawa, mimi naweza nikasema hii ni interview ambayo inakujia wewe shabiki ndakindaki wa Fountain Gate FC, lakini pia kwa wewe ambaye unatamani kujua vitu vingi kupitia hapa Fountain Gate FC. Nipo na coordinator anazidi kutuambia kuhusiana na michezo ambayo inafuata, lakini pia kikubwa ni usajili wa wachezaji wetu wale wapya wameweza kupata nafasi ya kuweza kujiunga na timu, lakini pia kukamilisha michezo yote ambayo imebakia ukiachana na ile mitatu ambayo tumecheza. La mwisho bosi wendo ambalo unaweza ukawahimiza wachezaji wapya ambao wamepata nafasi, lakini pia na wale wachezaji ambao walikuwa wakipata nafasi ya kucheza katika hizo mechi tatu ambazo zimepita. Ninachoweza kusema kwa wachezaji
kwanza kati yao wenyewe kwa wenyewe kuna vita kubwa sana. Na itabidi wapambane kweli kweli kwa sababu katika kila idara tumeweka wachezaji ambao tunaamini ni bora sana. Kwa hiyo ili mchezaji acheze apate nafasi inabidi aendelee kupambana sana. Lakini namuonea huruma pia kocha Leke kwa sababu atapata shida sana mchezeshe nani amwache nani. Kwa squad ile kwa kweli atakuwa na machaguo mengi kiasi kwamba atakwenda mchanganya, lakini naamini atapata muda, atatengeneza timu nzuri na wachezaji wote watapata nafasi ya kucheza na wataonyesha kile ambacho wanacho. Yeah. Nimepata swali moja kwa sababu ukiangalia last season kwenye timu yetu, kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunakosa, hata ukiangalia comments za watu wengi, ni swala zima la kumalizia, nikizungumzia ma strikers. Yeah. Vipi katika upande huo this time kwa wachezaji wapya tumeboresha? Tumeboresha vibaya sana na kawaida yetu sisi huwa tunatoa mfungaji bora. Naomba nikuhakikishie kabla Selemani asingeondoka angekuwa mfungaji bora wa Tanzania. Wow. Nina wafungaji bora sasa hivi kama sio wawili watatu pale. Sitaki kuwataja majina, watu waje waone uwanjani. Nitapata kati ya wachezaji watatu wafungaji bora watatu wa Tanzania, mmoja atatoka Fountain Gate. Hilo nakuhakikishia. Na wote hao ni wa Tanzania ama ni wanatoka Tanzania na nje ya Tanzania? Na Watanzania wawili na wa nje wawili. Wanatoka nchi gani au nje? Wanatoka Nigeria. Igwe. Mule, lakini bado tunaendelea kuenjoy katika ziwa hili la Babati. Na Maria, naomba uambie watu waje watembelee hii eneo. Sijawahi kutembelea hii, lakini kati ya sehemu ambayo nimetembelea na leo sitajutia ni kutembelea ile eneo. Inavutia sana, raha sana. Watu waje watembelee. Nimeshangaa gharama yake ni ndogo sana hapo. Kwa kweli watu waje watembelee hiki kisiwa. Ina raha sana, ni pazuri sana. Sidhani kama unaweza kupata hii experience nyingine kama unavyoweza kuipata hapa. Ukiangalia hata ka boti ketu kametengenezwa local fulani hivi. Umeona yani ni homemade yaka. Lakini kana raha sana. Kwa kweli na wasi ukifika Babati usiache kutembelea hichi kisiwa. Panaitwa nini? Paradise, Usiache kutembelea Paradise. Utaenjoy sana. Yes. Yeah. Ukiangalia imezungukwa na milima. Tukiangalia mbele nyuma. Yani unaiona pande zote Babati imezungukwa na milima. Yes. Yeah. Kwa kweli ni pazuri sana. Na nimeambiwa kule mlimani kuna sehemu unaweza kutembelea, nadhani kuna maonyesho kule. Napanga pia kwenda kutembelea kule. Mlima kwa raha ile ndio kwa raha yenyewe sasa. Yes. Yeah. Ambao mara nyingi ukiwa unaangalia uwanjani pale. Ndio mlima wa Tanzania. Sisi leo tunauona tukiwa baharini, tukiwa ziwani. Safi sana. Yes, mimi niseme thank you so much guys kwa kutufuatilia, lakini ili kuweza kuwa updated usiache kutufuatilia kupitia social media zetu ikiwemo Instagram, Twitter ama X, lakini pia YouTube. Kule utaweza kupata vitu vingi zaidi, na TikTok utakutana na funny moments za wachezaji na kuweza kuwabarika pia, kuweza kujua vitu vingi kuhusiana na Fountain Gate. Wacha sisi tuendelee kupata burudani. Una kitu cha mwisho unataka kusema? Cha mwisho niwaambie tu mashabiki wetu, kwanza mtembelee hapa, nikumbushie hii muhimu sana kutembelea hapa. Lakini la pili nawaambia kwamba sasa kabla ya mechi ya tarehe 17 tutakuwa na event hapa katikati. Okay. Yes, tunakwenda kuzindua jezi. Nadhani tarehe 12 tutakuwa na mechi ya kuzindua jezi na tunaweza tukawatambulisha wachezaji wetu kwa sababu tulikuwa bado hatujawatambulisha. Hiyo inakuwa ni Tanzanite Day. Hiyo itakuwa Tanzanite Day, sasa tutaifanya nadhani tarehe 12 ya mwezi huu. Kwa hiyo wa Tanzania wana Babati wajiandae, tarehe 12 tukutane kwa raha pale tuione timu yetu kabla tujaenda kumwadhibu mtu tarehe 17. Oh my God, I'm speechless kwa sababu hii ni surprise ambayo umeamua kunipa mwishoni kabisa kwa interview. Nini, mbona kama imechelewa lakini bosi Wendo, au ilikuwa ni surprise? Hii nimetoa siri tu, lakini mbuzi alikuwa anakuja nayo hii. Sasa nitakuwa nimetanguliza siri, nimetoa siri, sasa nimeharibu sana nani. Lakini I'm really shocked, lakini pia nipo na goosebumps kwa sababu mashabiki wetu wengi walikuwa wanatuuliza kuhusiana na Tanzanite Day, but the good thing ni kwamba tarehe 12 itafanyika na wataona wachezaji wao. Kipi ambacho unawaambia wajiandae kuhusiana na hilo? Kitu gani special ambacho kitakuwepo zaidi? Kutakuwa na vitu vingi kama nilivyosema, tutazindua jezi, tutatambulisha wachezaji, lakini tutachukua moja ya timu bora hapa Tanzania tutacheza nayo kwenye uzinduzi huo, na kutakuwa na matukio mengine, kutakuwa na performance na vitu kama hivyo. Vitu vitakuwa vingi, na kama nilivyosema mbuzi atakuja nayo vizuri zaidi. Okay. Mimi nimetoa siri tu ya ndani. Oh my God. Guys,
Kitu gani kingine ambacho unasubiria? Hii ni Fountain Gate na tulikuwa tunakupea updates na nikaamua kupewa surprise mwishoni kabisa na imekujia wewe. Tarehe 12 tukutane Tanzanite kwa Raha. Itakuwa ni Tanzanite Day ambayo itafanyika hapa Babati na tutacheza na timu bora zaidi as coordinator alichokisema, sio?